Hakuna asiyetambua umuhimu wa elimu na nafasi ya mwanamke akiwezeshwa katika jamii. Mwache asome, usimlagai kwa chipsi na lifti za bodaboda. Unajua uchungu wewe dada wewe? Mwanaume kwa mjamzito ni sawa na aliyekaa. Mimba zimekisiri. Ana mjamzito? Ndio mko. Kiasi sasa mimba kaitoa sasa. Anafika mahakamani. Ni filamu bora iliyochezwa na wasanii nguli na chukizi hapa nchini Tanzania. Mwache asome. Mwache asome. Mr. Junis. Naam. Ya. Wewe umekamatwa kwa kosa la kumpatia binti anaitwa Shani kidato cha mimba. Kwa hiyo ndio hivyo. Sidhani kama una swala la kumtetea je swala hilo. Kweli afande mimi sifanye hicho kitu kabisa. Kwa sababu yule mtoto mdogo ni mwanafunzi, mimi naanzeje? Come on Junis. Jume tukifanye. Basi sasa tufanye jamani basi mimi natoa chochote jamani. Nafanya chochote kwa jamani msifunge. Lakini mimi na familia mimi jamani. Sikia chochote kile mbona msifunge. Come on! Unatuletea bali za rushwa hapa sio? Jamani na familia nategemea na familia jamani. Tunatosheka na mishahara yetu. Inspector, yeye kijana anashangaza sana. Hata maneno hayaoni. Jeez. Kiasi gani wazazi walipotoa pesa ili kuweza kusomesha. Hatimaye ukabatika kwa mwalimu. Ili kuweza kutumikia jamii yako. Lakini leo wewe umekuwa wa kwanza kabisa kutenda mambo sio katika jamii. Leo mwalimu leo unapatia binti mimba na unakiuka miko ya walimu. Sasa basi kwa kosa ulilofanya la kumpatia binti wa shule ya sekondari mimba. Sasa mimi nasirasi. Afisa. Atompanda. Haya, vua vyote. Nita bali za jambo jasa. Watu wamenyanya. Vous viens d'où? Ben geliyorum.